Kwa hivyo wala watu wote tunawaambia usiende huko nje na usitanganywe na mtu. Kuja hapa kwa UDA, korogana hapa ndani. Unajua ukiwa hapo ndani unaangalia mwenzako, unajua huyu ameshika fimbo. Huyu ametoa makucha mbili anataka kuiba certificate. Unapima mara moja. Lakini ukikuwa huko nje utajuaje mambo inaendelea ndani? Kwa hivyo hao wote wakuje. Na mimi niliwaambia kazi yangu ile imebaki sasa ni kusanya hii watu wako nje, hiyo kina Buzeki, Tiren, Arab Gutun, Arab Geder, na kwenda kutafuta marafiki yangu sasa gavana ya Trans Nzoia. Unaona Oparanya anatafuta network. Na nilimwambia wewe sikuwa deputy president, unaona Raila anasimama. Sasa network yake imezama. Naenda kuhakisha. Naenda kuweka kibiriti kidogo nimrudishe kwa hapa UDA, anaweza tafuta hata kwa waziri namna hii. Si mbaya. Si kama bure. Ama namna gani? Mwambie atazama. Hata kingi ule wakilifu. Nilimwambia hii mtu yenyu atawazamisha. Kingi ndio huyo amefukuzwa kwa chama. Sasa hii wiki unajua nilikuwa nje, ningekuwa nimeenda kumlete nimpige duster, nimpatie kalanchi kidogo, atoe stress, nimlete hapo kwa naibu ya rais pass. Tukusukume kudumu ya maasla. Ama namna gani? Sasa kazi yangu ni kusanya watu tukulete kwa asla, tujenge hii Kenya pamoja. Na hii mradi wa asla ni mzuri kwa sababu inasema tusingatie ule mtu wa chini kiuchumi. Iko makosa wapi? Hakuna makosa. Na mimi nawaambia mheshimiwa naibu ya rais, pesa ya ukatuzi ukishika serikali tunataka iongezeke. Sasa ile kitu tunatafuta ni serikali ambayo itasimama iweke nafasi mzuri ya mwananchi kufanya kazi na kuunda mali yake. Bas. Kenya ikuwe mzuri kwa kila mtu. Hatutaki Kenya mzuri kwa watu wachache. Isha tu kaunti hii kidogo. Ni ile kuombea William Ruto akuwe rais. Na usisumbue Mungu na maombi marefu. Mungu ako very busy. Unaona kule Taliban wanaua watu Afghanistan. Lazima upatie Mungu nafasi ya shughulikia hiyo watu ya Afghanistan. Kwa hivyo omba maombi tu fupi ya kusema Mungu tunakuomba kwa baraka yako uwezeshe naibu ya rais akuwe rais 2022 full stop. Na kama unataka kusidisha tu kidogo useme na wale watakuwa wameshinda wapate roho ya kukubali wameshindwa na Kenya ikae kwa amani. Unawajia hapo alafu Mungu ashughulikie Afghanistan, ashughulikie Somalia, sisi mambo yetu itakuwa imeisha. Asante. Mambo ya huko juu itakuwa sawa. Na vile mambo inaonekana rais wa tano tashwishi ni kama inaelekea kuisha. Tunajua ni nani. Ama namna gani? Si namna hiyo. Na sisi zote tuungane kama county, kama majirani, tafuta kura. Hii kura ya nyumbani watu waombeombe, lakini ile ya urais tuchangie William Ruto akuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Na Kenya mzima. Tumejua umuhimu wa serikali kufanya kazi na viongozi kufanya kazi kwa pamoja. Hii 2017 mpaka saa hii serikali ya Jubilee haijafikia hata robo ya ile kazi walifanya 2013 2017. Kwa sababu ya maneno ya anshi. Na mimi nilisema hii anshi kitalete kisirani. Sasa hii anshi kimekuwa kazi yake ni kwenda seminar, State House Nairobi, State House Mombasa, State House Kisumu. Sijui watakuja State House Eldoret lini niwaambie tafadhali tuaje hii seminar. Angaa tumalize hii barabara, nasikia mnapiga kelele.